Hebu niambie unaitwa nani ndugu yangu? Mimi naitwa John Siwanje Price, aka Batoto. Ehe. Na hapa ni wapi sasa? Hapa ni Free Town. Na mahali penyea sasa ni Free Town Multipurpose Complex Hall. Ehe. Umuhimu wa Free Town ni nini hasa katika historia ya Kenya? Umuhimu wa Free Town katika historia ya Kenya ni mahali ambapo slaves walikuja wakaachwa wakati slavery imekuwa banned. Ndipo mahali walikuja wakawa settled, ikawa ni Free Town Settlement. Na sasa imekuwa ni Free Town Village mpaka imefikia kuwa Free Town Division. Na ilianzia, manake hiyo historia hiyo tunasikia neno Kengeleni. Sasa hii hapa na Kengeleni una uhusiano gani? Kengeleni ndio mahali hasa walipokuwa settled. Kutoka Kengeleni, Mkomani mpaka Shanzu, hiyo area yote ilikuwa ni Free Town Settlement. Lakini ilifikia mahali wazungu walipokuwa naondoka, ikabidi pale Kengeleni tuwe na church. Na sehemu nyingine ambayo pia bado ni yetu, kuna bell tower. Na vile vile pia tukaletwa hapa, sasa sisi tunamiliki area ya 175 FT. Kwa hivyo hii multipurpose hall inatumika kwa mambo gani hasa mara nyingi? Multipurpose hall sana sana inatumika kwa mikutano, kwa vijana kufanya mambo na talanta, kwa mali, kwa mazungumzo aina yoyote wale wanaohitaji, wanakuja wanaomba, wanasaidiwa kama ni mayouth, hawalipishwi ile bei inatakana kulipisha for maintenance, yawe na kuwa chini zaidi. Na kama ni mashirika yale yanakuja kwa mikutano, kuna pesa ambao wanatakana walipe for maintenance. Sasa na wewe uko kwenye organization gani hapa sasa? Mimi niko kwa Rero Kenya Community Based Organization. Kwa vile nashughulika na vijana, ndio tukapatiwa ofisi hapa ili iwe rahisi kwa vijana wasiogope kuona wenye kamati ya hall, waweze kupitia kwa Rero Kenya Community Based Organization, wapate kuombewa nafasi za kuperform mahali kama hapa. Okay. Sasa hebu nieleze activity ya amani ambayo ndio nimeona kwamba itafanyika hapa tarehe 23 mwezi wa Julai. Safari 47 na Lola Nikalu nchini Kenya, kwa kila county utafuta vipaji mpaka mashinani. Sana ya elimisha, amani ya dumisha, jitokeze ka unaweza, tuko hapa kipaji kukikuza. We, ni mwana mziki, we, mcheza ngoma, we, mnengu wa jingoma, mwigizaji, we, mchoraji, we, mchekeshaji, we, mwana sarakasi. Safari 47, leo jitokeze. Safari 47, kama una kipaji. Safari 47, kila kaunti. Safari 47, nchini Kenya. Safari 47, kuleta amani. Safari 47, kuondoa umasikini. Safari 47, kuimarisha jamii. Safari 47, safari 47, and all I need time. Ilikuwaje hii mambo kama hayo? Hii Gunia Festival, yeah, tumependekeza iwe hapa kama ilikota yake. Ili tuanzie ile Gunia Festival mahali hapa, tutoki hapa kwa kila county mpaka tufike mwisho wake. Ndio. Na unawaambiaje watu wakazi wa hapa Free Town wenyewe sasa ambao watatizama video hii? Unawaambia nini? Una mwito gani wa kuambia? Katika mwito wangu watu wa Free Town, ningelipenda wasiwachie Rero Kenya peke yake. Wao wote wajihusishe ili tuonekane kweli tulijitolea kuwa headquarter hapa, na sio yeye tuko na mwito ambao tumeuitika, tuwe wengi zaidi na kuproduce hayo magunia. Okay. Haya, asante sana. Basi ndio hivyo. Tunatarajia kwamba mambo yatakuwa mazuri. Si Kenya nzima itakuwa iko hapa ili kuwa kielelezo kizuri kwamba tunataka kukokoteza amani, na amani ni muhimu sana kwa taifa hili letu la Kenya. Una mara mwisho kabisa, unawapa wito gani kwa Wakenya wote hasa wakati huu wa uchaguzi? Wakati huu wa uchaguzi kwa Wakenya wote, kwa sababu tunataka tuwe na amani. Kwa hivyo tuangalieni uchaguzi wetu tutofanya kwa vipi. Mtu asijijambe, mtu wangu ni bora, mtu wa yule si bora. Sote tuko sawa.
yule atakayechaguliwa ni wa Kenya wote, na yule atakayechaguliwa kama ni governor atakuwa ni governor wa watu wote pale county. Mahali popote kiongozi atakayechaguliwa ni wa watu wote. Kwa hivyo hakuna ushindani ati muanze kusutana, muanze kuteta kwa ajili ya mtu fulani. Yule atakayeingia ndio wa watu wote ambao ni wa Kenya. Hiyo basi hapa ndio makao makuu ya mradi huu wa Gunia at Gunia Festival itafanyika hapa tarehe 23 Julai 2022. Wewe kama ni Mkenya wa kutoka kaunti yoyote ile na unakaa Mombasa, fika hapa Kisimani, eneo la Kisimani ni Freer Town Multipurpose Complex. Wenyeji wa mradi huu ni Rero CBO. Mimi ni Lolani Kali.